Mwalimu aliye mahali hapa ambaye watukufu wa sehemu hii, hamjambo. Naibu Rais, niruhusu niseme kwamba nitasimama ama nimesimama leo kama mwenyekiti wa kamati andalizi ambao ilikuwa inashughulika sana na kutekeleza haya mambo tangu tupate mkasa. Ningetaka niwajulishe kila mmoja wetu aliye mahali hapa kwamba pamoja na kutoa rambirambi zangu na za kamati, ningetaka niwajulishe kwamba tuondokapo hapa tutaweza kuwa na mazishi katika boma 9 ambazo zitaweza kukamilisha mazishi siku ya leo. Wengine 10 tutaweza kufanya vile kesho, na kesho kutwa tutamalizia kwa wale wawili ambao watakuwa wamebaki. Kwa hivyo tutakuwa na mwendelezo wa haya mambo kuanzia sasa hadi Ijumaa. Naibu Rais, kabla nimuite mheshimiwa Wainaina ndio akaweza kuwatambua wabunge walio mahali hapa, nataka uniruhusu mwanzo ambao imehusika na kazi hii ambayo mnaiona tangu tarehe 6 ambako shida hii ilitokea. Ningetaka niwaombe kamati yote ambao walihusika, wana kamati, Askofu Wanjohi namuona huku na wale wengine wote, RC na wengine, tafadhalini msimame. Naibu Rais, tuliweza kushirikiana katika wenyekiti tukiwa pamoja na RC wetu ambaye tumeweza kufanya kazi vizuri sana, mbunge wetu ambaye amekuwa pamoja nasi, mama county ambaye amekuwa pamoja nasi, naibu gavana, na pia niseme mawaziri, na nishukuru Wizara ya Elimu kwa sababu wamekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza kazi hii, na niwajulishe kwamba hii kazi haijaisha na tutaendelea, na ninaomba mkutano wetu wa mwisho RC tuufanye siku ya Jumatatu ndio tumalize haya mambo yote, alafu siku ya Jumatatu tuweze kuangalia mambo yote. Naibu Rais, pia ningetaka kabla kumuita mheshimiwa unitaje niguze watu ambao tungetaka tuwashukuru kwa njia specially. Ofisi ya Rais na Rais mwenyewe, ofisi yako Naibu Rais na wewe mwenyewe, ofisi ya mawaziri Migosi Ogamba, mheshimiwa Kithure Kindiki, mheshimiwa wa East Africa ambao waliweza kufika na kuja kushirikiana pamoja nasi. Pia tumeweza kuwa na mfadhili ambaye anaitwa Equity Bank ambaye ninafikiria yuko mahali hapa, amewakilishwa pale Equity Bank ambao waliweza kutupatia shilingi milioni 1. Asanteni. Mheshimiwa Dende Nyoro aliweza kufika pia na akawa hapa, mheshimiwa Jane Kagiri, Ann Muratha pia naye akawa hapa. Kuna Kenya Private Schools Schools Association ambao nao walikuwa pamoja nasi, na kuna wale ambao wametusaidia in kind, maana hawakutupa pesa lakini walitupa ufadhili wa aina nyingine. Kwa mfano ofisi ya mke wa Rais mheshimiwa Rachel Ruto, kuna pia World Vision, kuna Keti ya Draper Supermarket, pengine wale wako kule umepata soda kamkate hapo na soda. Kuna pia Highland Drinks ambao wamefadhili maji yote ambao tunaendelea kuyatumia hapa. Wizara ya Elimu, Wizara ya Interior, wale wote ni watu ambao tumeshirikiana kwa pamoja. Naibu Rais, ningetaka nitoe rambirambi zangu kwa njia specially kama county, kwa sababu pigo hili lilikuwa ni pigo kubwa kama nyote mnavyoelewa, lakini nawashukuruni nyote kwa sababu kwa siku 20 mumeweza kutuwezesha kufika mahali hapa. Basi siku ya leo wazazi hawa waliweza kuniomba kupitia kwa wawakilishi wao, kwa sababu sisi ni wanasiasa na tunapenda siasa. Tupunguze siasa zetu leo na siasa zetu tuziweke kwa siku nyingine. Na itakuwa ni heshima kuu tutakapohakikisha mambo yale yameendelea hivyo. Na kwa hivyo sasa ninataka kwa heshima nimkaribishe mbunge.
Na nimpe idhini tu kidogo, ukiwatambua, wanifahamisha kwamba Big Mama County, ambaye ni mama wetu yuko hapa, na tutampa nafasi alafu tutaendeleza. Karibu. Asante sana, Governor wetu, Your Excellency, the first President of this Republic, aliyekuwa pia makamu wa rais, Dugu Kalonzo, wakuu wa kanisa ambao tuko nao hapa, wazazi ambao wameadhirika pakubwa sana katika hili janga lilitupata hapa Kieni, na all the mourners who have come today to believe.